Sawa, ngoja tuone. Tunatakiwa kwenda upande ule. Hebu subiri, umejuaje ni kule? Kwa sababu ramani inatuonyesha hivi. Haya Kiduchu, sasa njia gani ndio kwenye tunu ya utu? Kule. Lakini mbona mwanzo ulisema ni upande ule? Oh, kabla hatujua tunaenda njia gani, ni lazima tujue jinsi ambavyo dunia inayotuzunguka inaendana na ramani. Inabidi tuhakikishe ramani inaonesha uelekeo sahihi. Unaona, kwenye hii ramani, kaskazini ni juu, mashariki ni upande wa kulia, kusini ni chini, na magharibi ni upande wa kushoto. Hivyo, inabidi tuiweke ikiangalia kaskazini. Kaskazini ni wapi? Mina wana ni kule. Umejuaje ni hapa? Kaskazini haibadiliki kulingana na unapoangalia. Ipo uelekeo ule ule kokote duniani. Nina, mimi nidhani kaskazini ipo mbele yako kila wakati. Hapana, huwa wanachora ramani hivyo tu. Wanaonyesha kaskazini ikielekea mbele au juu. Lakini kaskazini, kusini, mashariki na magharibi ni pande nne za dunia. Na hazibadiliki kulingana na unapoangalia. Inabidi tu tuangalie uelekeo kuanzia hapo tuliposimama sasa hivi. Na tuna bahati kwamba jua linachomoza. Oh, kwa sababu jua linachomoza mashariki. Na jua linazama magharibi. Ah, kwa hiyo mashariki ni upande ule jua linapochomoza. Nimepata wazo. Naweza kuona ramani tena? Sawa. Kwa hiyo mashariki ipo kule. Inamaanisha kaskazini ipo upande huu. Kaskazini. Safi. Tunajua ramani inaonesha upande gani. Sasa inabidi tutafute sisi tupo wapi kwenye ramani. Kijiji cha Kokotoa kipo hapa. Na soko lipo hapa. Na sisi tupo hapa shuleni. Kwa hiyo, kuipata tunu ya utu, inabidi tushuke kwenye kilima. Tupite msituni, tupande daraja, kuvuka mto, tufikie ile milima. Ule ni upande gani? Magharibi. Magharibi! Wazo zuri Kibena. Shikilia ramani ili iendane na upande tunaotazama. Asante kwa msaada wako Nina. Umejuaje yote haya kuhusu kusoma ramani? Mjomba wangu ni dereva wa magari makubwa. Kwa hiyo huwa inabidi asome ramani kila wakati ili kujua aende wapi. Kwa hiyo tukizidi kufuata hii njia itatupeleka moja kwa moja mpaka kwenye daraja. Sawa, sasa itabidi tuvuke mto. Hauonekani kama una kina kirefu. Lakini sina koti la kujiokoa. Sijui. Mimi siwezi kuogelea. Nyie wawili mnaweza kubaki hapa na kutusubiria. Tutarudi muda si mrefu na tuni ya utu. Hapana, subiri. Hii sio sawa. Inabidi tushirikiane kwa pamoja tuweze kuipata tuni ya utu. Hatuwezi kuacha wenzetu nyuma. Lakini tutafanyaje amani? Hatuwezi kulijenga daraja. Oh, ona! Kuna daraja lingine. Tunaweza kuvuka kwenye hili daraja lingine. Lipo upande wa kusini. Amani liko mbali. Mtanikuta jamani. Mimi sitaende na nyinyi kama Baraka na Nina hawaji. Sawa, twendeni tukalitafute hilo daraja. Daraja lingine. Unaweza kuvuka amani, linaonekana ni salama, ni kwa vile lipo juu kidogo. Amani, jitahidi kuwa jasiri. Najua unaweza. Unajua amani, wewe ni kati ya watoto wenye ujasiri sana niliowahi kukutana nao. Unamaanisha nini wakati ndio kwanza tumefahamiana? Na nimekuona ukiwatetea marafiki zako pale nyuma. Badala ya kufuata tu Kiduchu na Koba walichokitaka, uliwaambia hautatuacha mimi na Baraka nyuma. Kusimamia mawazo yako inahitaji ujasiri mkubwa. Hasa kama unaokatalia ni marafiki ni zako. Ni kweli amani. Ilihitaji ujasiri mkubwa sana. Ulikuwa jasiri kweli? Tunaweza kuvuka kwenye daraja pamoja. Kibena atakuwa mbele yako na mimi nitakuwa nyuma yako. Sawa. La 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 la. Amani huyo, unaweza. Wewe. Tunaenda upande upi sasa?
Sasa tupo hapa upande huu wa daraja. Magharibi mwa daraja. Ndio. Inaonekana njia hii inatupeleka mpaka kwenye tunu ya utu. Inaenda kaskazini. Hapana, hii inaenda magharibi. Wote mpo sawa. Ni katikati ya kaskazini na magharibi. Kwa hiyo inaenda kaskazini magharibi. Kaskazini magharibi. Twendeni kaskazini magharibi. Labda kichochoro kimoja hapa ni kipya. Kwa hiyo hakikuwepo walipotengeneza ramani. Sasa tutajuaje njia ipi ndio ya kupita? Tunatakiwa kwenda kaskazini magharibi. Lakini hizi njia zote zinaenda kaskazini magharibi. Inaonekana hii njia ya kushoto inaenda magharibi zaidi. Na hii njia ya kulia inaenda kaskazini zaidi. Itakuwaje tukienda mbali sana kaskazini? Tutajikuta barabara kuu. Tunaweza tupande tu basi kurudi nyumbani. Na tukienda mbali zaidi magharibi je? Tunaweza kwenda. Hata sijui. Tutazidi kutembea msituni hadi tutoke kwenye ramani. Basi mimi naona ni salama zaidi kama tukianza njia ya kulia kwanza. Ili hata kama tukikosea tukaenda mbali zaidi kaskazini au tukirudi mashariki, tutaishia tu barabarani au kwenye mto. Tumekaribia kufika juu ya huu mlima mrefu. Tukishafika, tutaweza kuona mbali na tutaweza kujua tupo wapi kwenye ramani. Jamani. Angalia, barabara ipo mbali sana. Tunaweza kushuka mlima, panda basi na kurudi nyumbani tu. Nina njaa. Lakini Baraka, tumekuja hadi huku. Hatuwezi kukatia tamaa tunu ya utu. Labda hatukutakiwa kuipata. Labda kuna sababu kwa nini imepotea. Inabidi angalau tujaribu. Najua tumechoka. Pia najua hamtaki kupanda na kushuka ile milima tuliyoipita. Lakini kwa kuwa tumeshaivuka, tunaweza kuvuka tena. Nakubaliana na wewe Kiduchu. Lazima tuipate tunu ya utu. Siwezi kukubali kitu kama kile kimtokee tena bibi yangu. Haya basi, turudi kusini. Sawa jamani, sasa tunajua pa kwenda. Halafu ni moja kwa moja hadi kwenye tunu ya utu. Kaskazini magharibi. Kuwa kwanza kujua wakati video mpya za Ubongo Kids ziko hewani. Jiunge na Ubongo Kids YouTube leo. Ni rahisi sana. Ingia kwenye app ya YouTube kwenye simu yako au kompyuta yako. Kisha andika Ubongo Kids na utapelekwa kwenye ukurasa wetu. Bonyeza subscribe au jiunge. Kisha anza kuangalia video za Ubongo Kids. Usikose kuelimika na kuburudika na Ubongo Kids YouTube. Inanoga!